Shukran za dhati mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV. Hujambo na karibu kwenye kipindi cha nafasi nyingine mwanzo mpya. Katika kipindi hiki huwa tunaangazia masaibu ambayo huwa yanatukumba sisi wanadamu, haswa wale ambao wameingilia katika mambo ya uhalifu, wengine wameingilia mambo ya mihadarati ama uraibu wa aina yoyote. Siku ya leo katika kipindi chetu tunaangazia watu walio kama Rahabu, ambao wanaona ni kana kwamba hawakubaliki katika jamii na kuona kana kwamba hawadhaminiwi hata kidogo. Siku ya leo katika studio zetu tuko na mgeni wetu siku ya leo ambaye ni Winfred, ambaye yuko tayari na ili akaweza kutusimulia maisha yake jinsi yalivyokuwa. Na pia wewe tunakupa nafasi iwapo ungekuwa na jambo lolote ambalo ungependa kuwasiliana nasi ama pia kuweza kusemezana nasi, tunakupa nafasi kupitia nambari yetu ya rafa ya 22914 ama kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya na kwenye Facebook ni Mwangaza TV. Karibu sana tukaweza kumakinika pamoja hadi tamati. Jina langu ni Margaret Kambo. Karibu sana Winfred katika studio zetu na shukrani kwa kuweza kukubali mwito wetu. Kwanza unaweza anza kwa kujintroduce, ukaweza kuelezea mtazamaji Winfred haswa ni nani. Asante na shukuru. Naitwa Winfred Asiko Mlindi. Nilizaliwa Kakamega County katika kijiji kidogo cha Shurumba. Hapa Nairobi naishi Kawangware. Nimeoleka. Nilizaliwa katika jamii ya watu nane, nikiwa mimi ndio mtoto wa sita. Ndio. Unaweza tuambia historia yako kidogo tangu pale ukiwa mtoto mdogo kuendelea? Okay, nilizaliwa 1976. Nilipoanza masomo yangu niliendelea vizuri. Wazazi walinilinda vyema. Kufika darasa la sita ndio nilianza kuwa na marafiki wa kike na wa kiume. Kwa hivyo uliweza kusoma kama wale watoto tu wengine? Nilikuwa tu na masomo ya kawaida. Na wazazi wote wawili? Na wazazi wote wawili. Umesema ya kwamba ulianza kukuwa na marafiki wote? Yes, wa kike na wa kiume. Waliweza kuleta madhara ndani ya maisha yako? Okay, marafiki tukiendelea. Okay, kuna wengine walikuwa wamelelewa katika ile hali ya paka wazazi wao watengeneze pombe ndio wapate masomo. Kuna wale ilikuwa wazazi wao ni walevi, kuna wale walikuwa single parented. So katika hiyo hali tulikuwa tunafunzana mengi. Kufika standard 7 maisha hii kuwa maisha tena. Sasa nilikuwa nimeanza kujua naweza kunywa hii pombe, hii ni mbaya, hii ni kali. Katika darasa la saba? Katika darasa la saba. Around 13 years, ukiwa 13 years? 13 years. Ulikuwa umeanza kukunywa pombe? Kwa nimeanza kukunywa pombe. Umeanza kukunywa pombe gani na... Okay, by that time tulikuwa tunakunywa busa. Then nachanga ya ile ya nyumbani. But jotukuwa na pesa ilikuwa, tulikuwa tunaiba. Yes. Tulikuwa mnaibia wazazi? Tulikuwa wanaibia wazazi, wanaleta, sisi tunakunywa. Wakati uko bado uko mtoto mdogo na umeanza kukunywa pombe ya busa, experience yako ya kwanza ukianza kukunywa pombe ilikuwa vipi? Okay, wakati nilianza kukunywa nilisikia ni kama okay, nimeingia dunia nyingine. Yeah. So niliendelea hivyo nikidhani ni raha, kumbe I was losing myself. Education ikakuwa affected. Kwa sasa akili yangu mingi hikuwa kwa shule sana. Kwa hivyo wakati ambapo hauko shuleni? Yes. Ambapo hausomi, ilikuwa sasa ni mambo ya raha? Mambo ya raha tu. Hata ilikuwa unaweza hepa shule kusudi uende na marafiki, ile pombe imeibiwa muende mkunywe. Na walimu waliweza kujua ya kwamba unakunywa pombe? Okay, walimu... Maisha yako imebadilika? Walimu hawakugundua vile, lakini wakati tulianza kudrop, especially mimi, nilianza kudrop because I was performing well. Kapatikana sasa, si perform vile inatakikana. Okay, tulipewa punishment, they guided us, waliita parents, but tu kuweza tengana. Tuliendelea tu na that group. Mlikuwa watu wangapi katika hiyo group? Mlikuwa wasichana wangapi ama? We were more than half of the class. Yeah. So ikafika pahali ikakuwa sasa lazima uwe na boyfriend hapo.
tukaanza hata kuhepa usiku. We go in the funeral ni ya yani tuliingilia raha. Mliingia raha kabisa. Umesema ya kwamba ulianza ukiwa darasa la 7. Iliendelea hadi muda gani? Tulipofika 8 tuliendelea tu bado. But I praise God, nilifanya mtihani, nikaweza kupita. Nikaitwa district school by then. Nikaenda nikasoma. But sasa huko tena ndio nilikutana na wengine. Sasa pale ambapo umemaliza darasa la 8 na umeweza kutoka katika ile shule? Yes. Uliweza kupatana ama uliweza kuenda secondary? Secondary, yes. Pia uliweza na pale umeweza kutengana na wale marafiki wa? Niliachana na marafiki wa awali. Lakini kwenye nilienda bado nilipata marafiki. Na tena wakakuwa tu wa hiyo mtindo. Kwa hivyo pia wewe ambapo ulienda secondary school pia ulitafuta wale marafiki wa ile aina tu? Yes. Aha, mliendelea vipi? Mliendelea kunywa pombe ama ilienda? Okay, sasa in secondary pombe ilikuwa somewhat tricky because vile utaingia nayo shuleni kwa sababu ilikuwa boarding school. Because ilikuwa boarding school. But sasa by that time hakukuanga M-Pesa, hakukuanga na bank ilikuwa itumiki sana. So ilikuwa you carry the school fees you yourself. So ilikuwa ukilipa the whole school fees hautaweza kupewa hata utapata time. So ilikuwa ufiche hiyo school fees, you pay little. Ndio utoke uende ukule raha kidogo, tena ukirudi tarudi inform that ulikuwa umeendea school fees. Na wakati huo ambapo umeweza kutoka katika shule ili hali school fees bado uko nayo. Yes. Ulikuwa mnaenda wapi? Tulikuwa tunaenda nyumbani. Tulikuwa tu tuna disappear. Kwa siku moja tu? No. Even a week. Na hizo siku zote a whole week mtakuwa mkilala wapi? Mtakuwa mkiishi vipi? Okay. Ulikuwa tunaenda maybe you have a boyfriend. Na it's not of our age lakini utaenda tu mkule raha na yeye. Kishafika siku anaona atakuachilia and then you come back to school. Narudi shuleni. Na wazazi hawakuwa wanajua ni nini kinaendelea? Sasa unajua wazazi hawangejua juu. Okay, so unajua boarding ulikuwa unaenda at least a distance. So kurudi, uwezi rudi kwa your area kufanyia sarakasi kama hizo. Automatically utakuwa tracked. Na mlikuwa mnaenda ama mlikuwa mna wazazi walikuwa wanajua ni nini kinaendelea ama pia walimu? Okay, wazazi hakuna mtu hapa katikati angejua. Kwa sababu na shule tumetoka na gate pass. Tunaendea school fees. Nyumbani hatutafika. Tuko tu na marawa. Yes. So utapata one of these friends labda ako na boyfriend. So your boyfriend atatafutia wengine boyfriends. So na kama wasichana watatu ikiwe mmoja ako na boyfriend ataweza kutafutia wale wengine. Ataweza kutafutia wale wengine. Yes. Unaona. So tukienda tutapotelea. So tukifikiria sasa tutarudi shule in bits. Sasa kila mtu ni kwao. Na unajua by those days ungechukua mtu afanye kazi. Okay. Naweza sema ni hao watu wadozi walikuwa wanatuharibu cause they used money. Wako na pesa. Ama unapata hata saa zingine tu kwa shule hata mwalimu anakuchukua. So ukienda ukirudi utarudi in bits. Mzazi hajajua na mwalimu hajajua. Si urudi ni inform umeleta school fees. Mwalimu alikuwa anahusika. Basa. You see lazima hata tumuhonge ndio atuandikie leave out sheet. Okay, tuliendelea hivyo. Tulikuwa 4 girls. Mambo ikutuendea mzuri tukifika form 3. Hiyo mambo ilikuwa imeanza form 1, imeendelea form 2 yote bado hamjajulikana. Form 3 imeendelea. Form 3 ikaendelea. Kabidi sasa tumeshika mimba. Okay, tulipeana tu advice. Atumliweza kushika mimba? Yes. Turudi kupeana advice, tuende abortion. Okay, tulifaulu. But ikabidi hiyo kitu tu bado iko kwetu. Bado hamkuacha ile mtindo? No. Sasa ikabidi tutoke hapo,
tukakuwa dropouts. Sasa tukiwa dropouts. Wakati nilipata mimba, walimu shuleni hawakuweza kujua? Walijua nika, we were suspended. Na wakati mlienda nyumbani sasa wazazi? So wakati tulienda nyumbani tayari tumeabort. Kwa hivyo mzazi wako hakujua? Mzazi alijua wote, wazazi wetu wote walijua. So ikabidi tupelekwe shule, transfer. But sasa ikakuwa kila mtu wako kwa dunia yake. Sasa ya, sasa hakuna mtu alirudi shule. Na tukawachana hivyo hivyo. Mimi nilijikuta niko Nakuru. From Nakuru nikakuja Nairobi. On that point, unaweza uka-advise mwanafunzi yote ambaye yako shuleni na wako katika kikundi ama wako katika group ambao wanafanya haya mambo mabaya? Umesema ya kwamba wakati mlitoka shuleni, nyinyi wote mlipata mimba na mkafanya abortion, lakini wakati mlitoka shuleni kila mtu alikuwa na maisha yake. On that point, unaweza uka-advise aje msichana ambaye ameungana na group mbaya? Kwa this point, kitu naweza advise wasichana, kuna urafiki ingine wifi na aina pahali pa kukupeleka. Because ukijikuta kwa mashaka unakuanga, you are just you alone. Ni wewe na maisha yako. Ni wewe tu na maisha yako, upambane. So, wakiwa hapo nje, groups zingine wawachane tu nazo. Mtu wa focus tu kwa maisha yake. Yeah. Kuliendelea vipi? Kutoka hapo, nijikuta Nairobi. Nairobi sasa ndio niliharibikia kabisa. Sasa wakati masomo imeshindikana, sasa ikawa sasa imeshia form 3. Sasa nimeingia kwa dunia. Yeah, sasa ikakuwa niko addict. Na nikaingilia raha ya wanaume kabisa. Sasa ulikuwa na mambo ya pombe, sasa tena umeingilia raha ya mambo ya wanaume kila wakati. I've stayed in that condition sana. Na hiyo abortion in one way or another in kama ilini affect. Because huyo ndio mtoto niliona wa mwisho. Baada ya kupata hiyo abortion nilifanya, sikuwa ipata mwingine. Nimejaribu kuoleka, no. Nimejaribu, no. Okay, kabidi sasa nijitanie mkutano. How can I change my life? Haijakuwa rahisi. Unajaribu kutoka but unajikuta tu umesukumwa bado. Wakati ulitoka pale nyumbani baada ya shule, ulienda Nairobi. Ulikuwa umeenda kazi ama ulikuwa umeenda kuanza maisha tu? Nilienda tu Nairobi. But wakati nilifika Nairobi, tena nikapata marafiki. Wale tu ile group, cause najua kuna kitu kizoea na kuiweka kwa akili. Uwezi tafuta mtu wa njia ingine cause mutaongea nini in common. Yeah. So nilikuwa na hiyo mentality. Nikitembea na mlevi tutaongea kuhusu pombe. Nikiongea na mtu anajua wanaume, nitaongea kuhusu nani mzuri, nani mbaya, tutaenda aje. Yes. Na katika hii mambo yote, hii mambo ya kuingilia haswa, kuingilia mambo ya ukahaba, ulikuwa unaangalia nini ilikuwa inakufurahisha sana kwa hawa wanaume? Na kwa sababu imeendelea tangu pale class 8, imeenda secondary, bado unaifuatilia, nini hasa ilikuwa inakufurahisha katika mambo ya wanaume? Anyway, ni ile tu life. Yaani unajikutanga tu kwa hiyo dunia. Pia haya maisha pia yana addiction. Yes. Ukiingia kwa hiyo dunia kutoka ni ngumu. And then ule rafiki, wakati akili yako nataka nione fulani, hata yeye utakuta anakuambia nilikuwa nakukujia. Unaona hizo masiku ya kukua simu. So ni ile mnashinda mmetafutana. Yes. Na wale wanaume, mbona hukuamua kukaa na mmoja tu? Unaishi na mmoja at a time. Okay. So ulikuwa unajua ukiingilia hiyo dunia unaonanga, okay. Sasa nikiamua kusettle hapa. Ai, hapana. Raha bado iko. Sasa wacha mimi nikule huko, nikule huko. Yes, uwezi settle hivyo. Hata ukiwachwa itabidi utoke. Yes, uko ndio kwa nyumba but utaenda. Kwa sababu umekuwa na mazoea. Imekuingia, ya. Ilikuwa ni kama unahisi ni kana kwamba hutosheki na mmoja. Si kutosheka. Labda utapata huyu na alaki hata kipombe. Na unataka uonje. Unaona?
So wakati ameenda kazi itabidi tu utoke. Wende utafute mwenye atanua pombe. Yes. So hatungeweza kuishi pahali pamoja. Na ilifika pahali wale wanaume ambao ulikuwa na wao, manake umesema ulikuwa na mmoja, wawili, watatu, wakaweza kujuana ya kwamba ulikuwa unawachezea? Okay, unajua ukiwa kwa hiyo dunia wewe ni mjeuri. So you don't care nini itatendeka. Yeah. So hata wakikupata, you have that confidence ya kuambia mtu wewe si bwanangu. Yeah. So ni yeye aamue ni nini atafanya, si wewe wa kuamua. Yeah. Na hiyo maisha ya kukaa na wanaume mmoja, wawili, watatu, kwako ilikuwa ni kama ulikuwa unasikia ni kama uko fulfilled ama ilikuwa tu normal by that time? Kawaida tu. Yeah. Yani uonangi different. Wewe unakuanga tu. Na kuna benefits ambazo ulikuwa unapata kwa wanaume? Yes. Unalipa nyumba. You know, uko tu ni kama mtu unafanya kazi. Cause hakuna siku utakuwa broke. You have money. Tulikuwa tunakuwa na pesa. Paka unaweza hata peleka mtu treat. Hata mzazi wako unaweza msupport. Ile pesa ambayo mlikuwa mnapata ilikuwa tu ya kujikimu kimaisha hiyo wakati tu? Okay. Pesa ilikuwa nzuri, but tukuwa na ile nini ya tunaweza save. Okay, tulikuwa tu tunakula na kuharibu tu. Na inaisha hivyo? Inaisha hivyo. Juu ulikuwa unajua kesho kutoka na pesa bado. Tutaachia hapo kwanza, tunarejea. Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Nafasi Nyingine, Mwanzo Mpya, na tunaendelea kumsikiza Winfred ambaye anatuelezea maisha yake katika hali ya ukahaba ilivyokuwa, na ametuambia jambo la muhimu ambalo ni muhimu pia ukaweza kujua, ya kwamba wakati ule ambao waliweza kufanya abortion ilikuwa ni mwisho wake wa kuweza kupata mtoto mwingine katika maisha yake hadi siku ya leo. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usibanduke. Leo kuna watu wengi walio kama Rahabu aliye kwenye Biblia, ambao wanaona nikana kwamba maisha yao yameingilia mambo ya kupotoka, na wakaona nikana kwamba hawakubaliki katika jamii. Ni muhimu kaweza kujua ya kwamba Mungu anaona kila pahali na anaweza kuona kila mmoja wetu na anatupenda. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 na 27, utaweza kuona ya kwamba Rahabu alikuwa kahaba ama aliingilia maisha kama haya, lakini Mungu yuko tayari kuwapa tumaini wale wote wanaomwa. Mimi. Karibu tena Winfred, na shukran kwa kuendelea kutuelezea testimony yako. Tulifikia pale ambapo tumesema ile pesa ambao wale wanaume walikuwa wanawapatia zikuwa zinasaidia. Okay, zilikuwa zinasaidia kuua wakati, lakini katika maisha hakuna pahali unaona zimeweza kukusaidia. Zilitusaidia kidogo, na kidogo tena zikutusaidia. Kwa zilikuwa zinaishia tu. Yeah. Na kwa siku ungepatana na wanaume wangapi? Labda tu yeye mmoja, unaona wengine wameenda kazi. Yeah. Mmoja kesho tena itakuwa ni mwingine tena. Yeah. Na like uki estimate kwa maisha yako, kwa wiki ulikuwa unapatana na wanaume kama ngapi? Zaidi ya 6. Zaidi ya 6 kwa wiki. Na kuna wakati mlikuja mkawa mnakorofishana na wale wanaume, ukikosana na ule unasema hauna shida kwa sababu utaongea na ule mwingine? Yes, vurugu ilikuwa. Lakini si ni kuambia, ukiwa kwa hiyo dunia unakuanga na confidence ya kuongea chochote. You don't care. Yeah. So mlikuwa mnavurugana tu, lakini maisha inaendelea. Hata mnakosana kama 2 to 3 weeks, mwenyewe inabidi ya kutafute. Na katika ile hali ya kutafuta, wewe ndio ulikuwa unawatafuta ama ndio alikuwa? Yeye tu ndiye atakutafuta. You know you are on market. Yeah. Isipokuwa kupatana pale nyumbani, ama ulikuwa mnapatana wapi? Okay, wengi walikuwa wenye wameoa, so ilikuwa wakupeleke tu kwa room. Yeah. Na wenye mabibi wako nyumbani ndiye atakupeleka kwake. Na huko mnajali ya kwamba wameoa bibi zao wakiweza jua? Hata wenyewe wako wanajali. Yeah. Mtu anakuambia naweza oa hata bibi 6. Yeah. Hata wako wanajali. Kuna mambo ambayo ukiendelea na hii mambo ya wanaume, mambo kama magonjwa, hamko mnaogopa mambo kama yale kupata mimba, ama mlikuwa mnajikinga namna gani?
tukua tunaogopa. Yeah. Na apart from kupelekwa kwa room, mlikuwa mmepatana wapi kwingine? Kwa club. Wanakununulia pombe na haswa ulikuwa unatumia pombe. Kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unatumia? Okay, bangi nilijaribu lakini sikuenda sana. Yeah. Ilikuwa ilipatana. Tukupatana. Yeah. Na katika ile hali ambapo uko na marafiki wasichana na ndio mnaenda na wao, ndio mnafanya haya mambo na wao. Ukikaa pamoja, hakuna wakati ulifika ukafikiria hii maisha sio mazuri? Labda unaweza anza maisha yako kivyako. Okay, tulikaa. Sasa ikabidi tumekaa sana. Sasa tulianza kudondoka mmoja mmoja. Tukajikuta sasa kila mtu ameenda kwake. Okay, kufika huko mimi sasa ikabidi sina mtoto. Sifaulu kupata mtoto. Wakati uweze sasa kusettle. Yes. Sasa nimeamua kusettle. Yes. Nikaishi for 4 years. Apart from kukunywa pombe, kuna kitu kingine uliweza kutumia? Okay, bangi nilijaribu lakini tukupatana. Yeah. Tukuelewana. Sigara nikajaribu. Na wale wanaume ambao ulikuwa unapatana na wao, hawakuwa wana shida wakijua kwamba wewe ni msichana ambaye unakunywa pombe, ni msichana ambaye ameingilia tu mambo? Okay, unajua ungechukua mwanaume Mkristo utamkuta wapi? So, kwa hivyo wale unapatana na wao ndio wale tu wa hiyo tabia yako. So mnakuwa tu marafiki. Yeah. Na ulikuwa umefikia pale umetuambia uliweza kuolewa na sasa ukaamua kusettle na familia. Tuliamua sasa tuolewe. Okay, tulikuwa tu tunakuta mwanaume hapo anakuambia now you must to settle. Tuachane na mambo mingi. So mwanaume kwanza nikaishi 4 years. Kwanza kuolewa kwa miaka 4. Miaka 4. Sikufaulu kupata mtoto. Okay, jua alikuwa pesa. Kaenda kwa gynecologist. Kaniambia it's normal. Sikufaulu. Walikwambia reason? Walisema tu abnormal. Yeah. Kuenda kwao ikapatikana so tuwezi ishi bila mtoto. Na juu tulikuwa bado tuko young, hangeweza kuoa bibi ya pili. Hiyo ikaenda hivyo. Nikakaa kama sasa mkaachana. Kaachana. Kakaa tena 2 years. Tena nikajaribu. The same happened. Kufika watatu sasa nika lose hope ya maisha sasa. Kwa sasa unaona sina mtoto. Najaribu ndoa imeshinda. Nilirudi tu kwa ulevi. Unaweza ama uliona nikana kwamba ile abortion ndio iliathiri maisha yako ya kuweza kupata mtoto tena? Sasa sikuelewa cause nikienda kwa daktari I'm normal. Kini sasa kupata hiyo mimba ndio ingawa nilikuwa na shida ya tumbo. Lakini uliweza kufikiria kwamba heri haunge tu ile mimba? Yes, nilikuwa naona ni heri ningemzaa ule akue tu. Na katika hiyo point unaweza advise aje msichana ambaye ako shuleni, maybe ameweza kupata mimba akiwa katika umri mdogo? Chenye naweza mu advise akipata mimba azae tu. Cause you never know, labda ni ule tu. Yeah. Kwa sababu ungeweza kupata ule mtoto hata ungeolewa ukose ungekuko. Yes, ningeacha kutoa hiyo mimba bado ningekuwa na huyo mtoto wangu. Na kuna wale madaktari ambao wanasaidia katika hii mambo ya kutoa mimba, unaweza kuwaambia nini? Okay, madaktari wenyewe wanasaidia kwa bot. Yeri wawachane tu na hiyo biashara. Yeah. Cause wao wanaona wana save msichana na wanaua mtoto, but hapo maisha ya mbele they don't know what will happen. Na unaweza estimate katika hii hali yako yote na hii maisha yote, wale wanaume ambao uliweza kuwa nao kwa entire life yote? Ni wengi. Yeah, ni wengi. Hey, ni wengi. Wanaweza pita 30. Wanaweza fika 30. Yeah. Mm-hmm. Na kuna watu ama kuna mtu anafikiria kwanza haya maisha ya ukahaba, ya kuingilia mambo ya wanaume, maybe hata ameamua asiende shule kwa sababu ile maisha. Nizo kumwambia ni niko na benefits ama ni madhara tu? Mtu kama huyo kama kuna kitu mbadala,
chenye anaweza fanya cha kumsaidia Nyeri afanye. Yeah. Cause kama masiku zetu kulikuwa pesa. Men were serious, kini kama wasiku hizi sioni. Na kwa, wakati unatembea mtaani, wakati unatembea kwa streets, haswa Nairobi unaenda unapatana na wale wasichana wanafanya ile kazi. Huu unasikia nini ama what do you think? Huwa nawasikilia huruma, cause huwa na imagine kama wanaweza think outside the box, wajue future itakuwaje. But for now nafurahia nikiwa Kawangware, mimi ni community health worker. So nikiona mtu akienda aside ama msichana wakipotea, na kuwa na ile confident kumpea what I passed through. Yeah. Na kuna watu ama turning point yako ya sasa, wakati ni nini ilifikia ukaamua sasa staki maisha ya ukahaba, staki maisha ya wanaume, nataka kusettle? Ilifika vipi ndio ukafika hapo ndio tukaweza kuadvise yule ambaye yuko katika ile maisha na anataka kubadilika? Okay, unajua hii maisha ukifanya kitu kwa jamii, jamii wao inakutenga. So nilikuta nimetengwa na jamii, they didn't value me. Watu katika ile jamii nilipoishi, my sisters, my brothers, our, yeah. So hata community ukienda nyumbani wanaona huyo hata tu huyo, yani uko watu wanakususpect. Ilifikia pahali watu wakaanza hawataki utembea tena wasichana wao. Watu wakikuona na wasichana ukiingia tu ni kwenu umezaliwa, but wanakushuku. So ilibidi nikaanza tu kujikusanya mimi mwenyewe tu. Ya can't say, kuna mtu aliniambia, Winfred, wacha hii uingilie hii mwenyewe tu. Na okay, niligonjeka for more than 10 months nikiwa kwa my bed sick, my sick bed. So nilikuwa nafikiria nimetengwa. Wakati pale ambapo sasa uko katika maisha ya upweke. Yes, niko peke yangu. Madada wakikuja, yani ni ile tu twende tumuone, lakini they are like siakufe aondoke. Unaona? So niliamua wakati nilipata nguvu, nikaamua I must change. Okay. Ilikuwa rahisi, hata wazazi hawakubali rahisi hivyo. Wanaenda nyumbani wanani monitor, yenyewe aliacha pombe. Hawakuamini kabisa. Hawaniamini. But for the last now I'm 8 years tangu niache, ndio wameamini. Cause tu ambao wanasema kama ni mambo ya pombe, uraibu, ile addiction, ama pia hii maisha ya wanaume kuna hiyo addiction. Hiyo addiction iliweza kuisha vipi? Manake kuna mtu wako pale anasema anataka kuacha haswa lakini anashindwa. Anajaribu anashindwa. I personally na believe kuacha kitu ni wewe mwenyewe. Just you decide. Yeah. Vile mimi nili decide. Yeah. Na wakati uliamua kuacha, wale marafiki ambao bado ni wasichana walikuwa mnaitana, kukitokea ni deal, unamwambia kuna mtu hapa ama hawakukufuatilia? Okay. Unajua wakati unawachana na kitu, ule mwingine atafurahia. Then itakuwa ni kama matusi. So wanakupeanga tu ile muda. Ingawa watu waongea ukisikia, lakini wanaenda wakisema ah, ni wetu tu, ataturudia with time. Aezi acha. Unaona? Na vile ambavyo nimesikiza haya mambo yote ni kwamba ile mambo ilianza katika primary school, ni urafiki. Pia tukakuja katika secondary school ukapata bado ni urafiki, na wakati ulipokuja Nairobi ni wale marafiki ambao unaungana na wao. Hivyo ni muhimu yule msichana, ama utamwambia je yule msichana ama yule kijana ako pale nje anapojiunga na marafiki? Yes. Okay, unapojiunga na rafiki, angalia uzuri wa rafiki, advantages na disadvantages. Yes. Hivyo wale marafiki ambao unaungana yes. na wao. Yes. And then uwe mtu wa kusoma huyo rafiki ni mtu aina gani. Yeah. Akiwa ni rafiki wa kukuingiza pabaya, jua tu it will help. Yes. Yani unajaribu kumuavoid. Hata kama utamuonyesha, but try as much kumuavoid. Yeah.
Na tangu uchange, tangu sasa turning point yako ya maisha ilipokuja, maisha yako imekuwa vipi? Okay, tangu ni change, ndio niliingia kwa community, kazi ya community. I'm serving the community ambayo nafanya sasa. Ndio for now watu wamekubali nili change. Yeah. Na watu wanakuja kwako kuuliza advices. Okay. So they use me as a testimony, huwa wanasema. Hata wengine wenye bado hawajaamini huwa wanasema she's my twin sister na alikufa. Sasa ni mimi tu nilibaki, lakini ule mwenye alikuwa wa sarakasi alikufa. With the Winfred died. Yeah. Una feel, how do you feel wakati watu wanakuja kwako kwa usaidizi, kwa mawaidha, ukisaidia sasa katika society? No, I'm proud. Yeah. I'm proud. Okay, tulikuwa tunakompea maisha yako ya pale awali na maisha ambayo sasa uko sasa. For now maisha yangu iko sawa. I'm loved. Community imeni accept. Yes. Hata nikiongea sahi niko na sauti. They can listen. Yeah. Tukiangalia hata katika Biblia, tukiangalia Rahabu alikuwa ni kama amekataliwa katika jamii. Na unaona ya kwamba watu wanakataliwa, ama wewe pia ulikuwa umekataliwa. Kwa wale ambao ni familia, kama familia yako, familia ule msichana ambaye ama ule kijana ambaye ameingilia mambo kama yale, umeweza waambia nini wakati mtu ameamua kubadilika na amerejea katika? Okay, wakati mtu ameamua kubadilika kama familia, wamkubali tu juni wao. Yes. Juu akiendelea kumtenga inaletanga depression. Yeah. Hata yeye mwenyewe atajichukia. Lakini mtu akireform na aregee kwa jamii, mpokee. Yes. Dada Winfred, tukiangalia katika maandiko, tukiangalia kuhusiana na Rahab, alikuwa ameonekana ni kana kwamba hakubaliki katika jamii. Lakini tunaona ya kwamba Mungu aliweza kumtumia na ili akaweza kuokoa jamii. Wewe ukiwa mmoja ambaye alikuwa katika ile maisha na sasa umeingilia maisha mapya, unafanya nini ili kusaidia watu katika community na society? Okay, katika community yenye niko sahi, naokoa wasichana wenye wanaingilia hiyo maisha, naokoa wenye wanafikiria kutoa mimba, nawapea advice watoi, naokoa wale wa mama wadogo wenye wakufanya abortion na walizaa. The young mothers. Naokoa bado. Then naokoa wale wenye bado wanaenda shule. Kuwapea advice. Maisha huko inje si rahisi hivyo wanafikiria. Yeah. Na kuna jambo unaweza sema ama unaweza onelea, inaweza fanywa ili mambo ya ukahaba ikaweza kuisha katika nchi yetu? Okay. Kwa saa hii kama watoto wadogo wanapiga ukahaba, wengine ni upungufu, umaskini. Unapata mtu anataka hata ile always ni 50 bob lakini hana. So itabidi achukue kama mtu wa pikipiki, juu wazazi hawawezi. Yeah. Kuna wale wasichana wadogo ambao ni wanafunzi. Yes. Na hawana ule uwezo wa kujibaia, wa kujinunulia vitu kujikimu kimaisha. But there are these men ambao ni watu wazima wanafunzi. Yes. Wana take advantage. Naweza kuambia nini wale wanaume? Okay, hao wanaume wachukue tu huyo mtoto ni kama ule wao wenye watazaa. Yes. Na wamtunze tu. Yeah, wasichukulie umaskini ya hao watoto iwe advantage ya kuwatumia kwa ile bei rahisi. Yeah. Na kwa wale wamama ambao wako na uwezo na wanaweza kupatana na wale wasichana ambao wako katika hali ya maisha ya chini. Hao wamama wenye wanajiweza na wanaweza inua girl child, ndio wakipata ile usaidizi, iwe ni ya sodo, iwe ni ya school fees, iwe ni ya chakula, wanaweza wasaidia. Yeah. Katika maisha yako unaweza sema ya kwamba Mungu ameweza kukupatia nafasi nyingine? Mungu amenipa nafasi. Because despite si kupata mtoto wangu wa kuzaa, niko na watoto yatima wanne wenye nashughulikia. Yeah. Na pia nashughulikia wamama bado nashughulikia wenye wameadhiriwa na virusi za ukimwi. Yes. And how do you feel? Do you feel fulfilled ukifanya ile kazi? Niko sawa sana. Yeah, ninajitolea. Yeah.
Hivyo ni muhimu kila mmoja ambaye ako na uwezo, hata kama si uwezo ule mkubwa tu. Yes, ile kidogo tu. Yeah. Ajitole. Na ukiongea na watazamaji, unaweza waambia tu jambo lako la mwisho tukimalizia. Okay. Kama kuna donor wanaweza tusaidia tupate hata rescue team. Rescue, pahali pa kurescue hao wasichana, wasitumike. Tuwa change, iwe kama rehab. Tuwa change, focus yao iwe tu ni masomo. Inaweza furahia. Cause I alone, sijiezi. Yeah. For now, afanyia community ya Kawangware. But ningekuwa na uwezo, ningechukua hata Nairobi nzima, hata Kenya nzima. Nitembee tu niki elimisha wasichana, jinsi ya kujimudu kimaisha, jinsi ya kuachana na hizi vitu ndogo ndogo za kuharibia maisha. So wanaonisikiza, kama mnaweza niunga mkono, tuende hii mwendo. Juu sitaki warudi kujuta kupitia kwa ile maisha yenye nilipitia. Asante sana kwa sababu ya muda wako na pia kwa kukubali tu kupatiana mambo na maisha yako na pia kuweza kuelimisha moja katika jamii na pia kwa sababu ya kukubali kuja katika studio zetu. Tunashukuru sana. Nashukuru pia. Mtazamaji wetu, kama umeweza kusikia ama tukiangalia katika Biblia, tunaweza kuona ya kwamba Mungu alikuwa anatumia wale ambao walionekana kwa macho ya binadamu ni kana kwamba hawafai. Tukiangalia maisha yake Rahabu, tukiweza kumwangalia Moses na pia David, ni wale watu ambao walikuwa wanaonekana ni kana kwamba hawafai kwa macho ya binadamu, lakini kwake Mungu wanafaa. Pia wewe ukaweza kuyatafakari hayo. Na hapo ndipo tunapoweka kikomo kipindi chetu cha siku ya leo. Ni kipindi cha nafasi nyingine, mwanzo mpya. Tutaweza kuungana na wewe juma lijalo wakati na masaa kama haya. Na pia wewe ungekuwa na jambo lolote ambalo ungependa kuwasiliana nasi ama kusemezana nasi, tunakupa nafasi ya kuweza kutufikia kupitia nambari yetu ya Rafa 22914 ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Nimekuwa wako Margaret Kambo, barikiwa.